Calligraph Jones. I've learned your actions are based on your feeling. Not reason, not logic, not fact, but your feeling. If you truly wanna master your work, fuck your feelings. Kwani ni kesho. Kuna mtu anachesa hapa Femi ya net. Issue ilikuwa outfit zako na sneakers na chain mbwakni. When you understand the game, you don't panic. Kwako fame ni kani kitu wa maana. Mi ni underdog, underrated, whatever they call it. But ambition yangu ni price.